Good morning mheshimiwa. Good morning Kabeto. Uko salama? Niko salama . Na mimi na mkuu wa wasikilizaji, hata ingawa ni siku ya huzuni Kenya. Kweli. Lakini hapa nakupigia kutoka Ghetto FM, unasikizwa na watu wengi, thousands of people wanakusikiza, na niwaambia kutoka jana tutakuwa na wewe wanakusikiza. Asante. Naomba uambie wa Kenya wewe unaitwa nani, atisi uambie wewe kutoka mdomo wako. Huyu ni Martha Karua, kiongozi wa NARC Kenya na kiongozi upinzani Kenya. Yes. Good. Sisi tumekutafuta kwa sababu kuna mambo imetokea about finance bill. Mswanda wa finance bill ndio imekuwa tete kwa Wakenya wote, hadi wakafanya maandamano na wabunge wamepitisha. Naomba tu tupe maoni yako kuhusu this finance bill juu imekuwa ndio imeshika moto kabisa. Naona tabia ya wabunge wetu ni mbovu kabisa. Sana sana wale wanapuuza maono ya Wakenya. Yes. Haiwezekani wa Kenya karibu wote over 90% wawe hawataki hii finance bill. Na wabunge waende wapitishe, sababu wameambiwa na Dr. William Ruto wapitishe. Si yes. Ruto aliwachagua. Walichaguliwa na Wakenya. Yes. Na wako bungeni kutetea Wakenya, sio Ruto. Yes. Ni makosa sana kupuuza maono ya walio wengi. Na hiyo si demokrasia. Yes. Katiba imesema Mkenya apatiwe usemi kwa mambo yote inamhusu. Na Mkenya akajitokeza. Yes. Na ni watoto wetu wamejitokeza kwa wingi. Wakisema hii haifai. Yes. Na wamejitokeza kwa njia ya amani. Usuni ni ya kwamba jana mswanda ukapitishwa. Yes. Na polisi wakaamrishwa kuua. Yes. Na kujeruhi wa Kenya. Na tunajua wale waliandamana hawakuwa na fujo yoyote, walikuwa na amani. Yes. Lakini inaonekana iko watu walitumwa kuvamia hiyo demonstration. Yes. Na ndivyo Ruto na serikali yake waweze kutoa hiyo idhini ya mauaji na kujeruhi wa Kenya. Yes. Serikali yeyote, serikali isiyo bandia, haiwezi kupamba vita na kuua wananchi. Yes. Kiholera vile ilifanyika jana. Yes. Na kwa hivyo serikali au ya William Ruto na marafiki wake sasa haina legitimacy, haiwezi. Hii ni serikali bandia. Kuna ile sababu ya hao watu waliuliwa, watu waende court waende kustaki hii maandamano ya jana. Unajua watu wameuliwa, watu wengi sana mama. Hiyo itafanyika, lakini hata tukistaki, hata wakilipwa fidia, hao watu hawatarudi. Uchungu wetu ni wa kwamba ni wale tumepatia idhini ya kulinda Kenya. Sababu polisi wameajiliwa na wananchi. Hiyo yes, Ruto. Ni kweli. Na ingefaa walinde wananchi na sio kuwaua. Yes. Na mimi nataka kutambulisha ya kwamba sio kila polisi alitenda unyama. Yes. Ni wachache wao. Na inaonekana hao wachache wao walikuwa na idhini ya kutenda maovu kwa Wakenya. Sure. Na sasa wameleta jeshi kwa street. Yes. Bila idhini tena, sababu katiba inasema kama iko ghasia na tunataka jeshi isaidie polisi. Yes. Kuleta amani ndani ya nchi. Lazima hiyo mambo iwasilishwe bungeni. Sure. Hiyo mambo haijawasilishwa. Na hawezi kutolewa kwa barak kulinda Kenya bila kuidhinishwa kwa bunge. Yes. Mimi ningeomba majeshi yetu warudi barak. Sababu hawana idhini ya kuwa kwa street. Na wale polisi wako kwa street, ningewaomba wazingatie katiba ya Kenya, walinde Mkenya, sio kumuua, sio kumjeruhi. Na wakumbuke ya kwamba kila mmoja wao
mm-hmm. atajibu maswali peke yake. Sure. Hawatajibu na mkubwa wake, hawatajibu na Ruto, atajibu peke yake siku yake ikifika. Mm-hmm. Na hata Ruto na hiyo serikali yake bandia waelewe. Mm-hmm. Kila mmoja wao atajibu maswali. Yes. Haitakuwa hivi kwa kila siku. Mm-hmm. Hawatakuwa wakiongoza Kenya kiholera kila mm-hmm. ino kwa milele. Mm-hmm. Wajihadhari na wajue Kenya iko chini ya katiba, katiba ambayo ilipitishwa na Mkenya. Mm-hmm. Na Kenya inafaa kuongozwa kikatiba, mm-hmm. na sio kibinafsi au kiujambazi vile yes. inaendeshwa leo. Yes. Wewe kama wakili nikubali niongee hapa kwa sababu kuna hii finance bill hii imepitishwa. Wewe unaweza tuambia walifuatilia sheria zile zinatakikana kwa hii finance bill, na kama hukufuatilia kuna ile maoni yako unaweza atoa kuhusu this finance bill? Asanti. Niseme kisheria kodi tunalipa kama mchango wa Mkenya, kila Mkenya anaweza. Yes. Kwa kikapu yetu ya kuleta huduma kwa Wakenya. Yes. Inatakiwa iwe mchango na sio iwe kama punishment. Na kwa hivyo huwezi ukaambiwa ulipe kodi ambayo huwezi au ambayo ukilipa utakosa chakula. Watoto wako watakosa elimu. Utakosa mwelekeo. Yes. Na Wakenya hawajakataa kulipa kodi. Mm-hmm. Tumelipa kodi miaka yetu yote. Yes. Ile Wakenya wanakataa ni kuwekelewa mzigo ambayo hawawezi. Mm-hmm. Kodi inaongezwa. Mm-hmm. Pesa ya huduma. Mm-hmm. Inapunguzwa. Kweli. Matumishi ya wale wako juu, nyadhifa za juu. Mm-hmm. Ya Ruto na wale serikali yake bandia imeongezewa maradufu. Mm. Unakuta pesa ya matumishi ya mambo ambayo sio muhimu kama chai. Mm-hmm. Kama kurembesha nyumba za State House. Yes. Kama kurembesha ile nyumba ya Gachagua. Mm. Pesa ya kulipa maadvisor. Yes. Na unajua katiba, kikatiba advisor ni waziri. Yes. Kwa hivyo kwa county ni executive, kwa serikali ya juu ni waziri. Mm. Uwezi kuajili watu hawana hawajielewi na hawaelewi vile serikali inaendeshwa. Mm. Alafu utupatie bill ya kuleta maadvisors. Yes. Ajiri watu wanafaa kutoka mwanzo. Yeah. Hautahitaji advisors. Mm-hmm. Nilikuwa kwa serikali. Yes. Na mimi kama waziri mimi ndio nilikuwa advisor wa rais. Yes. Na kila waziri alikuwa ndiye advisor. Mm-hmm. Huwezi ukaleta marafiki wako wote. Yes. Na kuwapatia pesa nyingi kama sasa maadvisors wa Ruto. Mm-hmm. Wanalipwa bilioni 1.1. Mm-hmm. Hiyo ni pesa inatosha kulipa clinical officers. Yes. Ambao wamekuwa kwa mgomo. Mm-hmm. Kwa muda sasa wa miezi 3. Mm-hmm. Na ambao ndio. Yes. Watu wanatupatia huduma ya kwanza kwa hospitali. Madaktari sio wengi. Yes. Ukiingia hospitali unaandikiwa na clinical officer. Mm-hmm. Hiyo ni pesa inatosha kuwalipa mwaka mmoja. Yes, ni pesa nyingi. Mm-hmm. Ndio inapatiwa watu wachache. Yes. Muundo wa hii bajeti inakataliwa na Wakenya wote. Ni muundo wa bajeti sio ya kutumikia Mkenya. Mm-hmm. Ni ya kuwapatia. Mm-hmm. Maisha. Mm-hmm. Ya sijui kwa Kiswahili tunasemaje. Mm-hmm. Maisha ya luxury. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Ya juu, ya hali ya juu. Mm-hmm. Kwa wachache. Yes. Na ndio unaona pesa ya kununua magari. Mm-hmm. Ya kifahari. Mm-hmm. Pesa ya safari za kwenda nje kama hizo Ruto anafanya kila mwezi safari 2 au 3. Yes. Pesa ya safari sisio na sababu ndani ya nchi. Mm-hmm. Na unajua hata Ruto kila mahali anaenda. Mm-hmm. Akienda wafanyikazi wa serikali. Mm-hmm.
mamia wanamfuata. Yes, wanena na yeye na wakule hii allowances. Kila mtu anamfuata. Hao yes. wote kila ziara yake hapa nchini inachukua zaidi ya milioni 200. Kwa hivyo hizo ziara hazifai ka. Yes. Baba. Yes. Sasa mzazi atarudi kwa mfuko, na ni mzazi ambaye amenyongwa na kodi ya juu. Yes. Hata hao mapolisi pesi slip zao hawana pesa. Yes. Wana shida, hawana chakula ya kutosha. Kweli. Au fisi ya kutosha ya wazazi, ya watoto wao. Hawana pesa ya hospitali, ile NHIF imeharibiwa. Yes. Polisi wakaondolewa kwa NHIF, wakapelekwa kwa skimu za kibinafsi, ndivyo marafiki wapate pesa. Sure. Hata hiyo social hiyo skimu mpya NHIF. Yes. Hiyo analeta imilikiwe na kampuni yake ya kibinafsi Amaco. Umeona? Yes. Unatoa watu kwa skimu ilikuwa inafanya kazi. Na unaleta biashara zako ndani. Mimi nikisema serikali ni bandia, sio chuki, ni ukweli. Serikali ambayo haijali wananchi, serikali ambayo inaleta kodi kubwa hata kushinda ya mkoloni. Na si ya kutumikia Mkenya. Yes. Ni pesa za kuvunjwa na marafiki na wachache. Hiyo ni serikali bandia. Na ni serikali ambayo haifai kujiita serikali au kuwa inaongoza. Mimi ningeomba wa Kenya yes wasikose moyo. Ndio wengi wamekufa, tuko na husuni na tunasema pole kwa wale wamefiwa, na tumefiwa sote kama wa Kenya. Yes. Na wale pia wamejeruhiwa. Na ningeomba tuwasaidie wote wale wamepiwa na wamejeruhiwa, sababu ile kazi walikuwa wakifanya ya kupinga hiyo mswada ni kazi ya kutusaidia. Yes. Hao ndio wakilishi wetu. Wabunge wamekosa kuwa wakilishi wetu. Wachache tu ndio walisimama na Wakenya. Yes. Yeah. Ili wa Kenya wote wajue zaidi, kuna hii kitu ilifanywa public participation kwa hii finance bill. Kwa maoni yako unaweza tuambia kama hii finance bill ili comply na sheria hizo za katiba, vile after public participation wafanywe, walifuatilia kulingana na wewe ni lawyer? Hawakufuatilia. Ya kwanza hiyo public participation wanaifanya kama mchezo. Wanakuja dakika chache. Yes. Wanaita tu marafiki. Na inapitishwa, unasikia tu kulikuwa public participation, wewe hujui ilikuwa wapi au masaa ngapi. Tena hata kwa hiyo Wakenya wakiongea na watume memorandum na waseme wanapinga, yote inapuuzwa na wanaendelea kama hakuna mtu ameongea. Katiba ilisema Mkenya awe na msemo. Public participation sio mchezo. Yes. Sio kifumba macho. Maono ya Mkenya inapaa kutiliwa maanani. Na walio wengi wakisema hatutaki. Yes. Inafaa hiyo mambo ijadiliwe na waone ni nini. Ni kweli walitoa vipengele chache. Yes. Lakini wakarudisha zingine kwa njia ya kuficha. Kama sasa ile kodi waliondoa kwa simu na kwa magari. Na Wakenya wengi hawana gari. Yes. Walirudisha kwa petroli. Wakaongeza shilingi 8 kwa petroli. Hiyo italeta gharama ya maisha juu kabisa. Na ukikumbuka hata wakati tulifanya demonstration kama upinzani kama Azimio. Yes. Mwaka jana. Neno ilikuwa gharama ya maisha. Lakini hata walipoanza mazungumzo, hiyo mazungumzo haikutilia maanani gharama ya maisha. Yes. Na ndivyo sisi na Kenya tukasema hiyo ripoti ya NADCO tumeikataa kabisa. Na hata wa sasa tuwaikataa. Yes.
baada ya hiyo umeona finance bill ya mwaka jana ikaleta gharama ya maisha juu, sababu iliongeza kodi mahali nyingi. Kweli. Mahali ya kuumiza Mkenya. Mm-hmm. Ya mwaka huu. Mm-hmm. Ikiwekwa kidole na Ruto. Mm-hmm. Gharama ya maisha itaenda juu zaidi. Yes. Sasa, si hiyo ni kupuuza wa Kenya. Kweli. Tulie tangu mwaka jana, gharama iko juu. Mm-hmm. Wapandishe mwaka jana na finance bill ya mwaka jana. Mm. Tena wakuja wapadisha na finance bill ya mwaka huu. Mm-hmm. Hiyo pesa yote inaenda wapi? Mm-hmm. Tunaambiwa juu ya madeni. Yes. Ni kweli tuko na madeni. Mm-hmm. Lakini Ruto ameongeza madeni ile ilichukuliwa na serikali ya Uhuru. Mm-hmm. Kwa miaka mbili, mm-hmm, amechukua nusu. Mm-hmm. Ameongeza kwa nusu, 50%. Yes. Hakuna mradi hata moja tunaona. Mm-hmm. Yote imeenda kwa matumishi ya kiholera holera. Yes. Sasa nauliza, unaongeza kodi, mm-hmm, unatuambia ni debt, mm-hmm, na hii pesa ni ya matumishi yenu watu wachache. Mm-hmm. Sheria hairuhusu. Mm-hmm. Pesa ya umma iwe ni ya matumishi ya watu binafsi, hata wawe ni watu wa juu namna gani. Yes. Yaani muundo wa bajeti ni wa kufaidi wachache. Mm-hmm. Wale wako kwa madaraka na sio wananchi. Mm-hmm. Na ndio watoto wetu wakatokezea kupinga huu mswada. Mm-hmm. Na wakatokezea wakiwa hawana silaha. Yes. Simu zao tu ndizo walibeba. Mm-hmm. Kama jana kulikuwa na uhalifu. Mm-hmm. Maoni yangu ni ya kwamba, mm-hmm, hii serikali bandia ndio ilituma majambazi wachache. Mm-hmm. Wa kuharibu. Yes. Na tuliambiwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi, mm-hmm, Sonko, mm, aliwahi kutaja mwaka jana. Yes. Ya kwamba walikuwa wanununua magari wanachoma. Mm-hmm. Divyo wale wana demonstrate waonekane ni wabaya. Yes. Mimi naonelea. Mm-hmm. Hiyo ndiyo mambo imefanyika jana, sababu, mm-hmm, kabla ya polisi waanze kuua watu, mm-hmm, demonstration ilikuwa peaceful. Mm-hmm. Watoto walitokezea na tukaiona kwa runinga. Mm. Hiyo demonstration imekuwa siku nyingi na imekuwa completely peaceful. Mm. Majambazi wameingizwa. Mm-hmm. Na wale wametolewa na serikali bandia. Mm-hmm. Watoto wetu hawakuwa na silaha, na hata journalists wanasema, mm-hmm, waliona watoto bila silaha wakipigwa risasi na kuuawa. Yes. Yeah. Hata wale waliingia bunge hawakuwa na silaha. Ndio. Mm. Uhalifu ulitokea. Mm-hmm. Lakini walipoingia tuliona, mm-hmm, waandamanaji kamili, ile wanasema tu ni Mr. Speaker sa. Mm. Ni kuonyesha ilikuwa wengine nyuma yao. Kweli. Wakaingia kufanya uhalifu, mm-hmm, ndivyo waweze kusema hii ndio ilifanya tutumie risasi. Yes. Mm-hmm. Kwa hiyo pointi Mweshi, siwezi sahau kukuuliza, kuna utekaji nyara umeanza kutokea hii wakati wa maandamano. Utekaji nyara ulitokea. Yes. Hata kabla ya maandamano. Yes. Asubuhi na mapema walienda nyumba kwa za wachache walipokuwa wanaonekana kwa maandamano. Mm-hmm. Kuteka watu nyara. Yes. Wengine wakawa wameachiliwa wakati nduru ilipigwa. Mm-hmm. Wengine hawakuachiliwa bado. Yes. Wanatafutwa. Mm-hmm. Hata madaktari wanasaidia tu wale wameumia. Yes. Walitekwa nyara. Mm-hmm. Sasa unashindwa. Mm-hmm. Unajiita serikali na mnateka watu nyara, kama ni kushika. Mm-hmm. Kwa sababu ya makosa. Yes. Kishika mtu kisheria. Mpeleke kotini. Uelezee ni makosa gani na. Yes. Usijifike. Mm-hmm. Mshike hadharani. Mm-hmm. Na sio kuabduct. Yes. Mimi hata sijui. Lakini tuko taabuni, tujikaze. Mm-hmm. Sababu sifikiri nchi inaweza kuendelea vile iko. Yes. Tujikaze, tutafute. Mm-hmm. Ni vipi. Mm. Tutajiondoa kwa hii hatari tumejiweka. Yes.
Mwashi sitaki kulinganisha na uongozi uliokuwa huku nyuma na wa rais wengine. Sasa ifikapo 2026, 2027, 2025, 2026, unaona hii serikali itakuwa imetupeleka hadi wapi kulingana na wewe? Mimi naomba tusifike hapo. Yes. Naomba Mungu atusaidie. Yes. Hii serikali iondoke mamlakani bila kukawia. Wakenya wameuliza iondoke na waondoke, wameshindwa na kazi. Hawawezi kukalia Wakenya kinguvu. Uongozi wa kimabavu hauwezekani. Na hakuna wakati kwa katika historia ya ulimwengu. Yes. Wananchi wakishikana kwa ujumla. Hawawezi wakakomeshwa. Yes. Hata na risasi. Na ndio ukaona hata wakati wa kupigania uhuru, mzungu akawa na silaha za nguvu. Maumau wakawa hawana silaha, wanatengeneza silaha zao wakiwa kwa msitu. Yes. Na wakaondoa mbeberu. Ndio ukaona Moi na KANU yake, na walikuwa na askari kali. Pia waliondolewa na kukawa na multiparty, na ndivyo tumeona nchi nyingi. Wakenya wamejitokeza na sio wanasiasa. Na Ruto akome kusema ya kwamba ati wanatafuta wale walifadhili maandamano. Yes. Maandamano haiwezi kufadhiliwa na mtu. Hao watu wote wamejitokezea tauni zote za Kenya. Kweli. Unaweza kusema mfadhili ni nani? Inawezekana. Hata serikali yenyewe haiwezi kufadhili. Yes. Watu kiasi hiyo. Kwa hivyo tuwache kusema mambo haieleweki. Yes. Tujue ni Wakenya wamenena. Na wasikilizwe. Kweli. Na yale wanataka ifanyike, sababu wa Kenya ndio wenye nguvu, ndio wameajiri kila mtu. Na kama iko mtu hajui ameajiliwa na Mkenya, basi huyo ni mtu anashikilia madaraka. Yes. Kwa njia ya ubandia. Wewe najua ni wale wanashikilia kisheria wanajua. Yes. Mwajiri ni Mkenya. Yeah. Wewe kama wewe kiongozi wa ile pande nyingine, najua wewe lazima uongee kitu kuleta amani. Hii tunafanya namna gani tuweze umoja, unity in this country? Mimi nasema unajua tumekuwa tukiuliza tuungane kama watu wa Mlima Kenya. Yes. Hatukuwa tunasema tujitenge kutoka kwa Wakenya wengine. Tulitaka tuungane sababu tuliwekwa jela. Na tukawa tumewekwa kama ng'ombe kwa mahali imewekwa kufuli. Tulitaka watu wa Mount Kenya wafunguke. Watoke nje. Yes. Wajiunge na Wakenya wengine. Tujitafutie mema. Na mimi nawapigia salute. Yes. Kwa sababu wakati huu hawakuachwa nyuma. Walijitokeza, Kenya ilijitokeza yote. Na ni kusema ya kweli watu wa Mlima Kenya pia wamejiunga na nchi. Kweli. Sasa tuungane kama wa Kenya. United to resist oppression. Tukatae. Yes. Uongozi wa kimambavu na uvujaji wa pesa ya umma na ukeukaji wa haki za kibinadamu. Yes. Na umwagaji wa damu ya wananchi kiholera holera. Yes. Hiyo tukatae kabisa. Ndiyo nchi yetu irudi. Yes. Kwa kusimamiwa na sheria. Na kuzingatia haki za kila Mkenya. Yes. Na kupatia Wakenya huduma. Na sio maisha ya hali ya juu kwa wachache. Yes. Yeah. Kwa sababu unaona muda unayoyoma, na ningependa tisti kukuruhusu uende, kuna najua kuna mikutano mingi unafaa kwenda, lakini kwa hii challenges hizi tunaona za hii wakati huu, sasa kuna maandamano, jua tujui kama wataendelea maandamano leo ama mpaka lini. Au unaweza wa advise namna gani wana youth sasa hii, wanarika wanasema maandamano maandamano maandamano, unaweza waambia namna gani wasikie sauti kutoka kwa mam? Mimi nawaambia maandamano ya amani ni haki yao. Yes. Kutoa sauti, kujieleza
ni wapi kiatu inauma. Hata hiyo kiatu ikiwa ni ya kodi. Ni haki yako. Yes. Kama wa Kenya, tusiogopishwe kutoa maono yetu. Na tujue wakati wa uchaguzi. Yes. Ni nafasi yetu ya kuleta uongozi bora, uongozi wenye ukakamavu. Yes. Na tusingatie siasa ya kupatiwa pesa. Yes. Usichague mtu sababu amekulisha na pesa kidogo. Yes. Chagua wale wanajitolea kufanyia Wakenya kazi. Na hata mayudhi wetu, iko mayudhi wamejionyesha kabisa wanaweza. Yes. Chagua mtu, sio sababu ni mzee au ni youth au ni mama au ni baba. Mchague kwa msimamo wake. Yes. Na ndivyo tuwe na uongozi bora. Nchi yetu irudi kwa Wakenya, sababu sasa imetekwa nyara. Yes. Na wachache wanajifaidi. Wakenya wengi, tulio wengi tukiumia. Hii ni nafasi tujifunze. Tusiwahi kupiga kura tena. Kwa watu watakuja kutumaliza kiuchumi. Na kutumaliza na zile silaha tumenunua za kutulinda. Yes. Zimegeuzwa sasa zikawa ni za kumaliza Mkenya. Yes. Hii iwe ni funzo kwetu. Hata mtu akija akijifanya nani, uliza historia yake. Yes. Vile unauliza historia ya driver akija kwako, na muuliza kama amewahi kuendesha vibaya akawa na accident. Yes. Angalia historia. Hata kama mtu ni kijana, si pengine amekuwa kiongozi kwa grupu ya vijana. Si pengine umesikia sifa zake nzuri au baya kwa kijiji. Kweli. Na kama mtu ni mzee, historia itakuwa kubwa. Watu kama sisi utauliza akasimamiaje wakati alipatiwa nafasi. Yes. Let us not, tusifanye kuignore yale mambo ni muhimu. Na niungi yale kanja digeriri. Tamami. Tondu adwari ingi maraku dikiriria. Ni imara egu wagi. Nyadwamuri Makenya. Yes. Jari ya gesugu. Yes. Mamenye ndimu gesugu. Ndi muire tuwe menyerere muno andu itu. Mundu anyite kura yake. Kura ni silaha ya amani. Iria egu tuma usenjie utongoria. Na ndukathure mundu ni undu ni akubea kindu gia kurea. Yes. Mudhure tondu ni uramenya ni mundu ungikurugamirira. Turagie history andu aria turathura, uria uragia ndereba. Akienda gutwara boda boda yaku kana ngari yaku. Yes. Ukenda kumenya kana ni mundu ui gutwara kana ni mundu uthiaga akiburiragia ngari kana boda boda. Yes. Andu itu, ino ni njira ya kuiruta. Thirikari itenge tuika ati misingere tugurite ya kuirangira ya maturangagire namo nayo ni era buthika kuraga ciana citu. Yes. Te uria ciikite. Thakame ya ciana icu citu iri itirwe ira. Sure. Na ari othe me thibitari andu magana. Andu itu nituvuthire kiundu kiu gwikunya gutu na kuga ringi tutigacokera. Yes. Tutikathura andu tutekumoria wikaga atia, kuguo urari urekaga atia, tutekumamenya. Na tutige gwitigira. Tondu twetigira no tugiturire ukombone. Yes. Rekei tugerie kunyitana ta andu a Kenya, to murima Kenya. Na nimurangenirie tondu ni inyu murumiririo ta andu aria angi ti uria mwabingirwe hindi iria ingi. Yes. Rigu andu a Mount Kenya ni mokirite murumiririo ta andu aria angi. Ngai amurathime. Ngai amwike wega na Ngai atuve vinya tuthii na mbere na mbara ino ya kukombora bururi witu kuma kwi ukombo wa kiuchumi. Thank you. Na mbara to irerwagwa na mishinga. Mbara ni ya kwiaria ugusiana citu ireragia. Na kuro mbara ingi igoka ya kura. Ogu ndiruga mbara turue ya ngundi kata ya mishinga. Ndiruga kurua na njira iria yagirire. Yes.
Tandu endirorele na andu endivururi wa Kenya. Yes. Thank you sana mamu, kuna SMS ni nyingi sana sana zile zinakuja. Na zile nyingi wewe utatujibu baadaye ile time utakuja huko kama Mount Kenya. Jua nauliza unafanya kazi mzuri. Sisi 27 tuko nyuma, sijui wanasema nini hapo. Sasa hujisika utaongea ama utatuambia ukitamu ikifika. Ningumwira ona Mount Kenya turuga turenda tukurie ciama. Yes. Na dakika ya mudhia tunyitane. Yes. Tukoro na umbrella. Yes. Niku kura situ ite kore. Yes. Tushoke tunyitane na Kenya re anke tuthondeke bururi. Mhm. Tute bandu vega. Mhm. Nonga ine go tutethia. Mhm. Na kwaruga manajira njega ni tugutubura. Sure. Na ni ndi tayari kuthina mbere na kurutira andu wira. Mhm. Kuringana no ria marienda. Yes. Na ndutaga wira ndi muthure na ndite muthure na ni moyo. Sure. Ni kwirutira. Mhm. Yeah. Thank you sana mamu kwa wakati wako juu umekubali tuongee na wewe. Hapo nasikizwa na watu wengi sana. Na Mungu akubariki, ukipata time nyingine tutaongea na wewe. Asanti sana na mbarikiwe. Mm-hmm. Na tena niseme pole kwa wale wameadhiriwa. Mm-hmm. Wawe kwa mlima, wawe Kenya yote. Mm-hmm. Pole sana. Asheni arwezi au weadhi. Sure.